Mimi kwangu nimeona senator akiongea jana juu ya hiyo shamba ya karibu na Bukhungu Stadium. Hiyo ni mali yangu na ni shamba yangu. Na vile mnavyojua Khalwale ni mtu ya wivu, na hii town ya Kakamega hakuna kitu akona hata choo peke yake. Khalwale hana hii town. So ni yeye akitembea anatembea peke yake na hiyo kikara yake kuja kutembea kwa hii Kakamega. Yeye hana chochote kwa hii Kakamega. Na mimi nimesema kama Khalwale ni mwanaume achukue hiyo shamba, kama ni mwanaume anaona ni ya county achukue. Na hakuna siku mimi